Tulienda wapi si tuko jibaga jack. Tulienda wapi si tuko jibaga jack. Usinyole na mara na tuzwa akivi. Baby boy, don't you know this? Hakuna haja ya kurush na it's on to nothing. Aya, ringa sasa. Yes. Unaona aje story yenye unaona Kante anatumiwa sana. Na so far di wanatoa statement yenye ni uongo ati ni drug addict na ni uongo. Unaona aje story? Mimi kitu ya kwanza naweza taka kuambia huyu jamaa amekuwa kitumika sana na kulingana vile unamuona hivi hata jumper hakuwa nayo. Umeona? Alikuja kwanza kitu ya kwanza anasikia njaa. Kitu ya pili ni ana freeze hana baka jacket. Tukasema acha tumsaidie. Si ye ni mbogi yetu, unaona? Asikia ni jango, ukitufikia mimi venye mimi najua kuoga pia mimi ni jango msafi, umeona? Na tena Kante umemtumia for long. Hakuna venye anaweza kuwa kilipwa au majamaa wanakula pesa zake. Wamekula for long. Wamsaidie mtu anafaa saidiwe. Haya, kitu ya pili pack bro, hatuna haja na pesa zako. Tunakwenda kukuambia majamaa wenye uliopatia pesa za huyu kijana walikula yote. Kijana mwenyewe hana mahali pa kulala, anaishi bonde analala kutaro. Kitu ya tatu cartoon. Nataka kukuambia ndio huyu Kante si muenda wazimu, si chizi, tuko town mbele ya kila mtu, nikumaanisha anazurura. Hawana kazi yake since wamekula pesa zake. Tunaomba mtusaidie arudishie account yake ya TikTok ajimanejie mwenyewe. Since ni mtu mzima anaweza jimanejia account yake ama ni aje? Ndio. Tunaweza jimanejia. Naweza jimanejia account yangu. Mahali kweli. Jaja jamaa. Jimi spendi kukakaa hivi. Jimi mwenyewe nataka nione maisha yangu imechange. Ni kama alipapo. Ngisha kama alipapo. Ani ni kama alipasavi. Na nauliza na nguo zenyu ulikuwa unafanyaga nazo juu nguo mpaka anaona si smart. Ziko wapi? Ya sawa. Aje jamaa alikwambia manguo zangu. Walikata, kwa hivyo nguo anakupea sasa nyinyi mnaenda kushoot content. Yeah, walikatalia manguo zangu hao jamaa. Ukimaliza content wanakunyanganya nguo. Yeah. Mpaka nguo ya mwili. Nguo ya mwili. Unanyanganya mtu. Alafu kuja useme huyo mtu ni chizi. Unafanya kazi na yeye aje kama yeye ni chizi. Unafanya kazi na mwanda wazimu, sasa unaposta ya mentally ill. Kwa hivyo mkifanya kazi na yeye hakuwa mentally ill, alikuwa mentally stable. Hadi sasa hivi wanajita. Sasa hii mnasema ati yeye ni chizi. Mmoja kubeba watu ufala. Wanasema alipotea. Alipotea na ndio yuko tao. Mbele ya watu. Tuko hadharani zetu tumejificha. Tuko mbele ya watu. Waje kutumia huyo mtoto. Pesa nyamekula hatutaki, wamrudishie account yake. Enough is enough. Drug addicts gari wakiwa na yeye wako wanaona kama anatumia drugs. Unatumia drugs? Mimi sikuwa natumia. Mimi kidini kwa natumia, nikipata pesa, nilikuwa naingia hoteli, hali nakula chakula ya mwili, yani najiona nakula kitu. Yeye chakula yenyewe inanisaidia tumbo. Sasa na jamaa. Ah jamaa nawa wanasema ati mimi ni cheese na mimi sio cheese. Mimi si aitumia madarati. Alafu hao jamaa sasa wanaanza kunitusi ati mimi ni cheese. Sasa wakinitusi chini sasa. Sasa wakinitusi chini sasa wanataka aje na mimi sasa. Hata mimi nimechoka nao. Ndio wananiita cheese kila siku. Na watu wana wanakula vile. Haya na kuna watu nyuli sign now contract. Tunajiita whatever bet. Yeah. Two bet. Two bet. More two bet. Mm. More two bet. Kama uliana alisign contract na nyinyi. Hiyo contract wacha iishe, musaini na yeye. Peke yake. Si through mtu mwenye anakula pesa zake, yeye anachaka hivi. It's a warning. Kuna kitu ulipewa? Yeye pewa. Aje mama mshinda tu akimtumkia kwa za kitabu. Walikuweka dye ya white. Hiyo black hii kunyoa nani alikusaidia kunyoa? Hii kunyoa. Mhm. Kunyolea kwa mwalimu wetu ule. Penye penye. Hapa mwalimu wa baba. Kwa mkutano hapo. Walinyoloma, yani mpaka pesa ya kunyoa nywele, hawawezi mpatia. Enough is enough. Sisi tumeamua kusimama kama majango wa town, tutamsaidia. Si ati ni mtu mwenye hata atuta tumwangalie hivi tumuache, tutamsaidia. Na pack bro hatuna haja na pesa zako. Tile pack bro. Hatuna haja na pesa zako. Watu 10 watu 10 ijae pesa yenye alipatia huyu kijana. Hatuna haja ya pesa yako. Pack bro, we don't want your money. We don't want your money. We know how to work hard. Yes. Yuko bea. Nilipewa na kile. Ulipo na kile? Ile alinipea pesa. Halafu hao manager wakakula pesa zangu. Sasa huo tile anasema. Tile umesikia? Anasema hiyo pesa yenye alikupatia tunaweza sasa si changa yenye tukupatie. Sisi uwezo yenye tuko nayo ni ya kubadilisha kwanza upate account yako. Hiyo pesa ikusaidie. Hiyo pesa ikusaidie. Juu account yako ushagainisha. Si ulianza zero. Hata kama ni yao alikufungulia, hawakupei anything. You want you wanakula wenyewe. Pia wewe upate haki yako, si ndio? Eh.
Enough is enough. Yeah, itabidi. Wacha waonekane. Hao tunyamazewa kuja huku wanatumia watu. Iwe funzo. Tumewaexpose wote. Na tutawataja na majini. Tutawataja one by one. Ndo tumeanza. Sia tujuku kwenye tutawapata. Sia tujuku kwenye tutawatoa. Na hata sahi tukitaka kukua kutua tutawapata mwalimu. Tuneza kuja. Mnasema mnanisaidia. Na mnanikulia dao. Hala jiesa hala ni ajagani mkujo mniambia hali mnanisaidia na kuna kini mnanisaidia. Hii kazi ya inukora tu mnakula tu pesa zangu. Hisa hii sana unia baridi. Mango zao mmekatalia. Kila kitu ya mnakatalia. Hala mi ndafanya aje na nyini. Hala mi nimechoka na nyini. Chumini. Chumini na TikTok na nilipa. Halafu ni mnakula kazi ya nukula kula pesa zangu. Hiyo account ifungwe hiyo. Hiyo account ifungwe. Kenyan Kante ifungwe. Tunai-report. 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 Kenyan Kante ifungwe. Mstumia umsema nze alafu na muachili. Yo inakuwaje watu wangu, mini kopoa na tumai pia nyinyi mkopoa kabisa. Na kama uja subscribe, pinga subscribe pale, like, share. Basi imepita siku moja pale nzima ambaye tulipata taarifa kwamba dansa wa TikTok mnoma sana ambaye anajulikana kama Kenyan Kante aliweza kupotea na kutoweka bila taarifa yoyote, mpaka manager wake hakuwa anafahamu kwamba Kenyan Kante yuko wapi. Lakini sasa hivi tumepata video ambazo zina trend online wakisema kwamba amepatikana na amerudi. Lakini kuna shida mahali ambapo ameweza kucomplain kwamba amekuwa akitumika vibaya na manager wake na marafiki zake ambao wako karibu sana. Wamekuwa wakimtumia kama kitega uchumi, wamekuwa wakimtumia kwa shughuli mingi, na pia ameleta lama kwamba hajakuwa akipata pesa yoyote katika ile content wamekuwa akifanya. Lakini taarifa tulizozipata kwa manager wake ni kwamba waliweza kukosana na yeye kutoweka baada ya kumkuta akitumia madawa za kulevya na kumkataza. Lakini leo pia Kenyan Kante baada ya kupatikana ameweza kutoa madai kwamba yeye atumii madawa za kulevya kabisa na akili yake iko timamu kabisa, ana shida yoyote isipokuwa ana matatizo ya kutumika kama kitega uchumi kwa manager wake na marafiki wa karibu. Yo traffic. Mnasema mnanisaidia. Na mnanikulia dao. Hata jeesa hapa ajagani mkuje mniambia hadi mnanisaidia na kuna kitu mnanisaidia. Hii kazi yenu ukora tu mnakula tu pesa zangu. Hisa hii sana unia baridi. Mango zao mmekatalia. Kila kitu mnakatalia. Hata mimi ndafanya aje na nyinyi. Hata mimi nimechoka na nyinyi. Chumini. Chumini na TikTok na nilipa. Alafu nyinyi mnakula kazi yenu kula kula pesa zangu. Hiyo account ifungwe hiyo. Hiyo account ifungwe. Kenyan Kante ifungwe. Tunai report. Mstumia umsema nze alafu unamwachili. Aya ringa sasa. Yes. Unaona je story yenye unaona Kante anatumiwa sana. Na so far di wanatoa statement yenye ni uongo, ati ni drug addict na ni uongo. Unaona je story? Mimi kitu ya kwanza naweza taka kuambia huyu jamaa amekuwa kitumika sana, na kulingana vile unamuona hivi hata jumper hakuwa nayo. Mona alikuja kwanza, kitu kwanza anasikia njaa, kitu pili ni ana freeze hana baka jacket. Tukasema acha tumsaidie, si yeye ni mbogi yetu, unaona? Asichezo ni jango, ukitufikia mimi venye mimi najua kuoga pia mimi ni jango msafi, umeona? Na tena Kante amemtumia for long. Hakuna venye anaweza kuwa kilipwa au wa majamaa wanakula pesa zake. Wamekula for long, wamsaidie mtu anafaa saidiwe. Aya, kitu ya pili pack bro, hatuna haja na pesa zako. Tunakwenda kukuambia majama wenye uliopatia pesa za huyu kijana wamekula yote. Kijana mwenyewe hana mahali pa kulala, anaishi bonde na lala kutaro. Kitu ya tatu cartoon. Nataka kukuambia ndio huyu Kante, si muenda wazimu, si chizi, tuko town. Mbele kila mtu nikumaanisha anazurura. Hawana kazi yake since wamekula pesa zake. Tunaomba mtu saidie arudishie account yake ya TikTok, ajimanejie mwenyewe. Since ni mtu mzima anaweza jimanejia account yake ama ni aje? Ndio. Tunaweza jimanejia. Naweza jimanejia account yangu. Mali kweli. Jawa jamaa. Jumi spendi kukakaa hivi. Jumi mwenyewe nataka nione maisha yangu kama imechange. Ni kama alipapo. Ngisha kama alipapo. Ani kama alipasavi. Na nauliza na nguo zenyu ulikuwa unafanyaga nazo juu nguo mpaka anaona si smart. Ziko wapi? Ya sawa. Aje mwali kwa mama nguo zangu.
Walikata, kwa hivyo nguo anakupea senye mnaenda kushoot content. Yeah, walikatalia manguo zangu hao jamaa. Ukimaliza content wanakunyanganya nguo. Yeah. Mpaka nguo ya mwili. Nguo ya mwili. Unanyanganya mtu. Alafu kuja useme huyo mtu ni chizi. Unafanya kazi na yeye aje kama yeye ni chizi. Unafanya kazi na mwenda wazimu, sasa una post ya mentally ill. Kwa hivyo mkifanya kazi na yeye hakuwa mentally ill, alikuwa mentally stable. Hadi sasa wanajita. Sasa hii mnasema ati yeye ni chizi. Mmoja kubeba watu ufala. Ndio wanasema alipotea. Alipotea ndio yuko tao. Mbele ya watu. Tuko hadharani zetu tumejificha. Tuko mbele ya watu. Waache kutumia huyo mtoto. Pesa nyamagula hatutaki, wamrudishie akaunti yake. Enough is enough. Drug addicts gani wakiwa na yeye wako naona kama anatumia drugs. Unatumia drugs? Mimi sikuwa natumia. Mimi kidi nilikuwa natumia nikipata pesa, nilikuwa naingia hapo tayari. Hali nakula chakula ya mwili, yani najiona nakula kitu. Yeye chakula yeye inanisaidia tumbo. Sasa na jamaa. Hawa jamaa nawa, wanasema ati mimi ni cheese na mimi sio cheese. Mimi si aitumia madarati. Alafu hawa jamaa sawa wanaanza kunitusi ati mimi ni cheese. Sasa wakinitusi chini sasa. Sasa wakinitusi chini sasa wanataka aje na mimi sasa. Hata mimi nimechoka nao. Ndio wananiita cheese kila siku. Na wao tena wanakula vipi? Aya, na kuna watu kuna watu nyuli sign nao contract. Wanajiita whatever bet. Yeah. M2 bet. M2 bet. M2 bet. Kama ujana alisign contract na nyinyi. Hiyo contract wacha iishe, msaini na yeye. Peke yake. Si through mtu mwenye anakula pesa zake, yeye anachakaa hivi. It's a warning. Kuna kitu ulipewa? Yeye ipewa. Aja mama mshinda tu akimtumkia wale kitabu. Waliweka dye ya white. Hii ya black hii kunyoa na nani alikusaidia kunyoa? Hii kunyoa. Mhm. Kunyolea kwa mwalimu wetu ule. Penye penye. Hapo mwalimu wa baba. Hapo kwa mkutano hapo. Walinyolea mako. Yaani mpaka pesa ya kunyoa nywele. Hawawezi mpatia. Enough is enough. Sisi tumeamua kusimama kama majango wa town, tutamsaidia. Si ati ni mtu mwenye hata atuta tumwangalie hivi tumuache tutamsaidia. Na park bro hatuna haja na pesa zako. Tile park bro. Hatuna haja na pesa zako. Ati 10,000 watu 10 ijae pesa yenye alipatia ukijana. Hatuna haja na pesa yako. Park bro, we don't want your money. We don't want your money. We know how to work hard. Yes. Yuko bea. Nilipewa na kile. Ulipona kile? Kile alinipa pesa. Halafu hao manager wakakula pesa zangu. Sasa huyo Tile anasema. Tile umesikia? We don't want your money. Hiyo pesa yenye alikupatia tunaweza sasa si changa yenye tukupatie. Sisi uwezo yenye tuko nayo ni ya kubadilisha kwanza upate account yako. Hiyo pesa ikusaidie. Hiyo pesa ikusaidie. Juu account yako ushagainisha. Si ulianza zero. Hata kama ni yao alikufungulia hawakupei anything. You want you to get account pia wewe upate haki yako, si ndio? Eh. Enough is enough. Sasa to expose one. Itabidi. Wacha waonekane. Hao tunyamazao kuja huko wanatumia watu iwe funzo. Tumewa expose wote. Na tutawataja na majina. Tutawataja one by one. Ndio tumeanza. Sisi tujue kwenye tutawapata. Sisi tujue kwenye tutawatoa. Na hata sasa hivi tukitaka kutoa tutawapata mwalimu kwa sababu tunaweza kuja. Tunaweza kuja. Eh.